Lakini je, inakuwaje kutoka kwenye Ngozi mpaka Uswahili? Na hawa mabwana wawili walipatikwa ile jina Ngozi. Sio kwa kweli ilikuwa jina lao. Niwaangalia majina yao hapo. Barawa na mwenzake Mbajuni. Lakini walipatikwa jina hili kwa tabia zao za kushiriki au kwa mapenzi yao ya matumizi ya ngozi. Kwamba wao katika shughuli zao za mavazi, za viatu. Hebu kuna kiona kia picha hapa. Mimi si Swahili. Mimi nitakuja nitataja pale kwenye migawanyiko ya Waswahili. Tutaona mimi naingia wapi, wewe unaingia wapi na Mbajuni anaingia wapi. Kila mtu ana sehemu yake ya kwetu Waswahili. Hichi kiasi tunachokiona hichi juu kimeungwa kwa ngozi. Hii ni asili. Ni asili ya Mswahili. Kwa hiyo hawa mabwana kwa kupenda kule kutumia vitu vya ngozi, wakapatikwa jina, wakaitwa Ngozi hususan na majirani zao ambao ni Mtenda. Uwezi ukaitaja lugha ya Kiswahili, ruka juu, piga mbingu, piga chini, ukamkosa kumtaja Mtenda. Hii ni kwa sababu si kwamba Mtenda ni Mswahili, la hasha, walikuwa na mtakusano wa karibu wa pande nyingi. Hivyo basi wana miingiliano ya kimaneno. Wanachotofautiana kikubwa ukimchunguza Mijikenda na Ngozi, wanatofautiana katika kimadende na kitambaza. Nakupa mfano. Mijikenda ndiye mwenyewe wa nchi ya Mombasa ikiitwa Papasa. Jina lake alisia ni Papasa. Maana Mombasa neno lina maana katika lugha ya Kiswahili wala lugha ya Mijikenda. Neno la kubandikwa tu. Lakini alisia nchi inaitwa Papasa. Mijikenda ndio mwenye wa pale. Ile sehemu inayoitwa Rikoni, inaitwa Rikoni katika jina lake alisia. Ni sehemu ambayo kwamba ilitaja jina lile na wa Mijikenda wakimaanisha Riko Kimijikenda ni bawa la maji. Nikitaja Kimijikenda hususan Kidigo ni bawa la maji. Hivyo pale sehemu ile, sehemu ile Likoni ile, nafahamu pale kuna maji pale, kuna mkono wa bahari unapita pale. Sasa ile sehemu ilikuwa imebadilishwa mara mbili. Kulikuwa kuna sehemu ya wanawake kufua na kuogelea, na kuna sehemu ya wanaume kunyesha mifugo na kuogelea. Walikuwa wakiita mariko kwamba mimi naenda Likoni kwenda kunyesha mifugo, au mimi naenda Likoni kwenda kuogelea. Mtu muasili. Kwa hiyo sehemu asili ya jina lake ni Rikoni. Lakini alipokuja Ngozi, kwa kuwa anatofautiana Mijikenda kwenye vitambaza na vimatende, yeye akaona mimi sitapaita Rikoni hapa, hapa ni Rikoni. Akachika pale Rikoni. Angalia katika wali na wali. Mijikenda ni tawali, sivyo? Haya, Mswahili. Yaani tawali. Kwa hiyo utapata wawili hawa wana ukaribu mkubwa, na sikatoa mifano mingi maana natakiwa nielekee moja kwa moja katika mada, lakini ipo mingi. Mimi nakupatia changamoto, fanya uchunguzi wewe na pia nisome. Sikuja kufundisha, nikuja kusoma kutoka kwako pia. Wewe na wewe pia nikitoka hapa na mimi kai nimepata cheche za kusoma kutoka kwako. Haya, kwa hiyo mfano tu mdogo wa hawa mabwana. Sasa Ibn Battuta Mwarabu alikosa kuona ipo nadharia inayo suluhisha Uswahili na Uarabu. Japo Waswahili na Waarabu hawahusiani kabisa, hawahusiani ndio wala sikio. Uswahili hafahamiki Uarabuni hata kidogo. Kama unadhani wewe ni Mswahili uko Mwarabu, nenda Uarabuni mota fuzo. Kwa hiyo ni hapa Afrika. Sijinyime nchi yako. Sawa bwana. Eh, bwana Waswahili nao wana sifa za Waarabu. Wana Waarabu wote ni watu usitii tena ni wenzetu papi. Tuko nao. Tangu sana kabla mgeni aje, Ibn Battuta alipokuja kisiwa cha Amu, twaita Amu sisi Kiswahili, Lamu ni huo ubatizo. Nimekwambia kuna mambo mengi yamebatizwa, na huo ubatizo unalazimishwa tu, lakini wale wenyeji waita Amu. Kisiwa cha Amu, Chungwaya, Ibn Battuta alipoingia, kwa kuwa yeye alikuwa ni msomi wa Kiarabu ambaye alitumia maandishi, alinukuu kwamba hakika yangu mimi katika pitapita zangu nimekutana na astawahi, kwa lugha ya Kiarabu maana kwamba watu wa pwani. Ni maana kama astawahi ni watu wa pwani, moja kwa moja hata wale wanaoishi Miami, Florida, Amerika ni astawahi, kwa sababu
kawaida hapa haijalenga lugha au kabila, hapana. Imelenga wakazi. Kwa hiyo kama imelenga wakazi, lakini aliyokuwa akiwadhamiria yeye yao mabwana. Kwa nini? Na hao wenzi wao hapa wa Bajuni. Kwa hiyo akasema kikaribu mimi nimewakuta kastawani watu wa pwani katika maandishi yake. Lakini kwa filthiwaya wapo baadhi ya watu wanaosema Ibn Battuta akiwa katika mazungumzo na kijana mmoja wa Kibarawa ama kijana mmoja Mgozi, yeye akamjibu kwamba sisi ni waziwa hili, kwamba ni wenyeji wa hili ziwa. Japo si kauli hiyo si kifupi sana, japo ipo na siipingi kwa sababu imeandikwa na wasomi ambao pia wao wamefanya nadharia zao. Kwa hiyo sitaki kwamba niipinge, ila ipo na lazima niitaje. Almuradi, neno Swahili likatokamana na Mwarabu, wala likatokamana na mkazi mwenyewe. Na hata mkazi mwenyewe aliitwa Mswahili, yeye hakuwa na habari, hakujua kwamba atani kumbe ndio naitwa Mswahili. Yeye alikuja kujua habari hii muda mwingi sana baadaye, kwamba kumbe hata nchi yake ilipo katwa bonde, maana nchi ya Afrika, hii Afrika nzima ilikuwa imekatwa mapande matatu tu makubwa. Ukienda katika ramani ya kwanza ya awali ya dunia, kwamba imehifadhiwa huko kwa namna kubwa, amekuja juzi hapa nchini Charles III huyu. Huko katika hizo maktaba zao wanayo hawa wakosi. Ukienda Egypt wanayo hawa wakosi. Imegawanyishwa katika makundi matatu makuu. Ujue wewe Mswahili nchi na kuhusu sana. Kwa sababu wewe mapu ya kwanza ikikatwa, ulikatiwa wewe ukaitwa bonde la Uswahilini. Ikianzia Mui wa mwisho, Mui hawa Swahili niwaambia hawana jawa. Yao ni iyo. Ima waike ya ama waike ii. Ndiyo? Kwa mfano maji, mai. Wao walikuwa kusema mai, au wanasema mai. Sio walikuwa kusema, wanasema. Na nsahii, usiseme hawajui, wendo ujui. Maana wewe unjitika katika usanifishaji tu. Imefanya Kiswahili kinaitwa standard Swahili in school. Sasa wewe unaona basi tushamaliza. Aha. Kuna mtu alikuwa akiuliza swali anasema, mbona watu kutoka kwani ndio ambao kwamba Kiswahili kime tukamana nao, lakini mbona wanakuta Kiswahili? Hata ingekuwa wewe ungeanguka. Wewe fanya makazi wa lugha yako mwenyewe, kisha unakuja unafundishwa kipenginevyo. Unaambiwa, unaaminishwa, ukubali kwamba hivi ndivyo sahihi. Inataka mwalimu mwenye hekima kumfanya mwanafunzi aelewe kwamba ndiyo, huu ndio usahihi wa kilugha, lakini huu ni usanifishaji ambao tunauhitajia ili kuwasiliana na wenzetu wengi. Endapo tungeenda tu kuseme mjomvu ongee kijomvu, mvita ongee kimvita, basi tusingeelewana. Kwa hiyo hii tunachokijua wewe na mimi hapa, bado sana kazi ipo sana. Kama unjui hata lahaja moja, basi wewe endelea tu kupambana kusoma Kiswahili, lakini pia usiwapone wale wanaojua. Maana wale wanaojua vile vikwao, kuna kitu kinaitwa resistance, walikataa. Aliona, mbona mimi naambiwa lugha? Mbona mimi naambiwa kwamba kuna paa aina mbili? Kwamba kuna paa ya kwenda juu na kuna paa sijui ya nyumba ya mnyama. Ila hali katika Kiswahili hakupa. Kwa Kiswahili hawana visawe za Kiswahili ni kidogo sana zaidi ya vile ambavyo vinaandikwa katika usanifishaji. Maana paa ya kupaa kwenda juu na paa ya mnyama ni mbili tofauti katika lugha ya Kiswahili. Paa ya mnyama ina ham ficho mwisho. Katika lugha ya Kiswahili kuna silentleta pale. Kwa hiyo Waswahili wenyewe wanasema pa na pa. Lakini ukienda kumwambia mtoto wa Kingozi wewe pa ni pa ndo pa, atakuvulia, ataona unamchukulia lugha bwana. Ataona hakuelewi kabisa. Hapo ndio pana hukumu. Wale walimu wanaofundisha kule pwani hao wanaelewa ninachokisema. Wale wasomi ama wanafunzi wa pwani, yaani wanaichukulia kama kuona kana kwamba kama wewe hapo sijui nini nchi ya Tarakaniti. Alafu wewe aje mtu ambaye si Tarakaniti, lakini amefanya standardization ya Tarakaniti kisha aje akufundishe mambo ambayo unahisi kabisa bora yendeani na lugha yangu hayo. Tayachukulia moja kwa moja kweli. Ndio ugumu kwa kule kwani wala limu washafundisha kwani wanayajua hayo, wanapitia ni ngumu. Hivyo kwa hiyo ikanukuliwa kwamba hawa mabwana ni Waswahili, na hapo ndipo lugha ya Kiswahili ilipoanzia. Sasa lugha ya Kiswahili imekuwa na mashaka mengi, kwa sababu hata wale wanajoko waliokuja na wazo
na kuianzisha lugha ya Kiswahili mwaka 1970. Wale mabwana hawakumhusisha Mswahili, na wale mabwana sio tu Mswahili, hawakuhusisha Mwafrika yeyote. Wale mabwana walianzisha jopo la Kiswahili wakiwa wenyewe, baada ya kujua hawa jamaa ili tuweze kuzungumza nao wote kwa pamoja. Na hii ndio lugha ambayo kwamba kidogo kila mkabila wa lugha yake hapa anaisikia. Kwa hiyo wakaitana katika jopo la Waingereza watupu, wakafanya wakaunda kundi la kwanza la uenezi wa Kiswahili kipindi hiko mwaka huo, na hilo kundi likaishi kwa miaka 14. Sasa wewe niambie, kitu chako kisha kinafanyiwa utaratibu na mtu ambaye si mzao wala hana upilipili wote, unahisi kitatoka sawia kinavyostahili kutoka? Jibu mwenyewe. Haya, hiyo ndio historia fupi tu kidogo. Ni ndefu, lakini mimi naifupisha ili kwamba nielekee katika lengo. Sitaki kwamba niende muda mwingi, uongezi ni wengi. Kwa hiyo yapo makabila, nikimalizia historia, yapo makabila ya awali wenyewe wale kule wanaojisughulisha na Uarabu. Hawa mabwana si Waarabu, nimewaambia hao. Wanajisughulisha tu. Hawa wenyewe wanaita tena asharatu taifa, mataifa 12 ya kwanza ya Uswahilini. Unajua hawa Waswahili kabla wafike sasa wamefika makabila zaidi ya 120 na kitu, ndio? Lakini awali yale yenye uhalisia yalianza yalikuwa ni 12, ambaye wa kwanza ni Mbarawa, wa pili ni Mbajuni, Msiu, Mpate, Mwamu, Malindi, kuna Mgeti, kuna Mkilifi, kuna Watwafi. Hao Watwafi wa pale Mtwapa, kuna Waswahili wa Mtwapa, hao wanakuwa nyingi sana hao. Wanaitwa Watwafi, lakini pia kuna Wamvita wa Mombasa, hao kuna Wachangamwe wako juu kidogo Mombasa. Hao Wamvita sio jina halisi, ili walipachikwa kwa ajili ya kupenda kupigana. Hao wanaitwa Wamatano, jina lao halisi. Na ukifika kule Mombasa utakuta kuna watoto wanaitwa Matano, unakuta mtoto jina lake tayari anaitwa Matano kwa sababu yeye anatokamana na hao wa Mvita. Kwa hiyo kuna hao wa Mvita, lakini pia kuna Wakilindini, kuna Wajomvu, kuna Wavumba na kuna Watangana. Hawa ndio halisia wa Kiswahili halisi kabla ya yale maelezo mengine ya kufikia Pemba kule na visiwa vya Zanzibar. Hawa 12 ndio wataja hapa ndio halisia kwa kwamba wanaishi nchi ya Kenya, sio Tanzania. Kwa hiyo Kiswahili hakija toka Tanzania kama vile ilivyochukuliwa. Sema wa Tanzania walienda nguvu nyingi wakati ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye aliipokea hii lugha kisha akaipatia nguvu nyingi, kama vile tunavyofanya sisi. Tumechelewa Kenya, sisi tumechelewa. Mimi nasema tumechelewa. Wale ndugu zetu walianza wakati huo huo mkoloni, walikubali wakipatia nguvu nyingi, na ndiposa unaona wao wanakaa kana kwamba wako mbele. Mtoto akizaliwa leo hapa Kenya ana bila kufundishwa yeye atajua tayari wa Tanzania ndio Waswahili, na ndio Waswahili sisi hapa Kenya. Jua hivyo. Haya, niruhusu sasa nitaje kwa haraka maenezi ya Kiswahili kimataifa yamewezekana vipi. Kitu cha kwanza kabisa, ukoloni. Wakoloni, kama nilivyotaja pale awali, jopo la kwanza lililoanzishwa la Baraza la Kiswahili, nimewaambia lilianzishwa na wakoloni mwaka 1900. Basi kutokana na maombi ambayo kwamba nimepewa hapa, nimeambiwa kwamba nitakuja nitaendelea kutoka hapa. Mimi huwa ni msemaji sana, huwa sichezei kusema, lakini muda umenibana. Lakini nimeambiwa kwamba endapo tutatoka Chamcha, basi tena kisha tutamalizia kutaja uenezi huu wa Kiswahili. Kwa hiyo machache kwamba nisimamie hapa, na endapo patakuwa kuna lolote ambalo kwamba nimejenga sivyo ndivyo, mimi ni mwanadamu hivyo, basi tutarekebishana katika masuala ya elimu. Asante sana, muwe na mtu mwema. Asante sana mtafiti. Sema ya kwamba tumetathmini utafiti na mambo ni mengi, tuendelee kutoka hapo. Kwa muda huu ningependa kumkaribisha Bi Valentine ambaye yeye ndio